Almost on the stroke of midnight, the Governor and the Prime Minister saluted the new flag. Tangu wakati wa uhuru, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikisisitiza swala la afya na lishe bora, na hivyo kumekuwa na jitihada mbalimbali katika awamu tofauti za uongozi zenye lengo la kupunguza matatizo makubwa ya lishe yanayoikabili nchi yetu. Na katika kutekeleza majukumu yake mbalimbali, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nayo imekuwa mstari wa mbele katika kusukuma ajenda ya lishe kitaifa, kikanda na kimataifa, ikifahamika lishe bora ni msingi wa nguvu kazi imara. Kisoma kasi ya kupungua kwa udumavu nchini, ninaona bado tunalo jukumu kubwa la kufanya. Ndugu viongozi na wananchi, swala la udumavu lichukuliwe kwa uzito mkubwa. Hili ni swala la ustawi wa jamii na ni swala la usalama wa nchi. Katika muktadha huu, serikali imeendelea kusimamia uandaaji wa mikakati, mipango na miongozo mbalimbali ya kuongoza utekelezaji wa afua za lishe nchini. Wizara ya Afya ikiongozwa kwa umakini na Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu ilikabidhi Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania jukumu la kuandaa mwongozo wa taifa wa chakula na ulaji, uliozinduliwa rasmi tarehe 16 mwezi wa 11 2023 katika soko kuu la Kisutu jijini Dar es Salaam. Nataka niwahakikishie Watanzania, mwongozo huu unaweza kutumiwa na kila Mtanzania, awe mjini, awe kijijini, awe tajiri, awe maskini. Ni mwongozo ambao unaakisi mazingira ya Kitanzania. Mtu ni afya na afya ni mtaji. Habari za leo mtazamaji wetu, karibuni katika kipindi kingine cha lishe bora ni mtaji. Kipindi hichi kinaletwa kwenu na shirika la chakula na kilimo duniani FAO, ikishirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara yake ya kilimo na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania chini ya programu ya AgriConnect inayofadhiliwa na Umoja wa Ulaya EU. Karibuni sana katika kipindi hiki. Jina langu ni Marion Elias. Lishe bora ni mtaji. Wajua mtu. Lishe bora ni mtaji. Leo ya elimu. Lishe bora ni mtaji. Kwa uchumi wa mtu binafsi. Lishe bora ni mtaji. Kwa maendeleo ya taifa letu. Lishe bora ni muhimu kwa maisha yetu. Na katika kipindi cha leo basi, hapa studio kwetu katika jiko la lishe bora ni mtaji, nina wageni wawili. Mmoja ni mkurugenzi wa Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania TFNC, Dr. Birmana Leina, atakuja kutufahamisha zaidi kwa undani, kwa sababu taarifa zote hizi zinatoka jikoni kwake. Lakini hayuko peke yake, atakuwa na mtumishi wa Mungu Modest Pesha kutoka CCT, Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Karibuni sana wageni wetu, mje kutupikia chakula. Vipindi hivi vimeandaliwa ili kuelimisha aina mbalimbali ya vyakula kwa kuzingatia makundi sita ya chakula kama ilivyoainishwa na miongozo ya kitaifa ya chakula na ulaji. Asante sana Marion kwa kutukaribisha kwenye programu hii adhimu. Mungu akubariki sana. Nashukuru. Dr. Germana, mwongozo wetu na makundi mangapi ya vyakula? Asante sana mchungaji na asante sana dada Marion kwa kutukaribisha. Karibuni sana. Mwongozo wa sasa hivi ambao tunautumia una takriban vyakula sita ambavyo tunavitumia. Na vyakula hivi kwenye sahani yetu inaonyesha muonekano wa sahani yako utakavyokuwa wakati unapotaka kula chakula. Kwa hiyo tunatamani sana muonekano wa sahani yako siku zote uwe na chakula kimoja wapo kutoka katika hiyo makundi. Hapo sasa utakuwa umetafsiri kwa uhalisia maana ya mlo kamili, au kwa wenzetu wazungu wanasema balanced meal. Okay. Now, tunapika nini leo wageni? Tutapika ugali na dagaa. Na katika ugali tunaosema ni kutumia unga ulioongezewa virutubishi vingi. Na baadaye daktari ataweza kutupitisha kwamba mtazamaji aweze kujua virutubishi hivi ni vipi. Lakini pia yeye mwenyewe ataandaa maharage pamoja na mboga za majani, baadaye tutaandaa na matunda. Sawa. Basi karibuni jikoni. Asante.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyoona tumekwisha kufuata zoezi la unawaji mikono, sasa tunaingia katika zoezi la kupika. Tutapika ugali kwa unga ambao sio kawaida, ni ule ambao umeongezewa virutubishi zaidi. Na hapo nimkaribishe daktari wetu Gelman atuelezee kidogo, mtazamaji ataelewaje anaposikia virutubishi zaidi. Karibu. Asante sana baba mchungaji. Tunapokuwa tunataka kutengeneza unga kwa sasa hivi nchini, tuna mradi au program ya kitaifa ambayo inatusaidia kuongeza virutubishi katika unga. Ukitizama unga ambao uko hapa, unaone muonekano kama unga mwingine yoyote. Lakini utofauti ni kwamba kuna nyongeza virutubishi. Na virutubishi hivi ni vya aina nne. Kirutubishi cha kwanza ni madini ya chuma, kirutubishi cha pili ni zinki, kirutubishi cha tatu ni vitamini B12, na kirutubishi cha nne ni asidi ya foliki. Kwa nini tumeamua kuweka virutubisho hivyo? Virutubisho hivyo vinaonekana ni muhimu sana, hususan kwa zile changamoto zinazotokana na upungufu wa vitamini na madini nchini, ambayo ni upungufu wa damu, lakini vile vile mgongo wazi kwa watoto ambao wanakuwa hawajaumbika vizuri. Sasa baba mchungaji, kama ukiwa unaenda dukani kununua unga wako huu, njia nzuri kabisa ya kujua unga huu umeongezwa virutubishi basi ni kwa kutizama nembo ifuatavyo. Unga wowote ambao umeongezwa virutubishi hivi vinne nilivyovitamka, utakuta kuna nembo hii katika kile kifungashio ambacho kimeuandaa unga huu au hicho kiwanda. Tanzania tumeanza na bidhaa chache, lakini ukienda kwa wenzetu hata maziwa yanaongezwa virutubishi, India wanafanya kwenye mchele. Kwa hiyo wigo huu utaendelea kuongezeka kadri ya mapokeo na kadri ya uhitaji wa virutubishi hivi katika mwili wetu. Sawa. Katika waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili anasema, mpenzi ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo sio tu roho peke yake, na hakuna afya njema pasipokuwa na lishe. Sawa. Ndio Mario. Kabisa, hakika. Sasa wakati ninapoenda kuanza kuandaa kuunga, nitapima kijiko changu kimoja cha mafuta ya kupikia, na kama mnavyoona mafuta yangu haya pia yameongezwa virutubisho. Mafuta haya yameongezwa virutubisho cha vitamini A ili kuweza pia kuhakikisha mlaji anapata kiasi kinachohitajika cha vitamini A mwilini kwake. Ndugu mtazamaji, ni muhimu sana kuosha mboga za majani kabla ya kukatakata, lakini pia zipikwe kwa muda mfupi ili zisiive sana, ili ziweze kuhifadhi virutubishi vyake. Tunapika dagaa sasa. Tunaweka mafuta kijiko kimoja, na pamoja na viungo vingine ambavyo na vyenyewe vina virutubishi. Kila kiungo kilichowekwa hapa kina virutubishi, kwa hiyo kina umuhimu wake. Na nitaongeza chumvi kidogo, ambayo ina madini joto. Na inabidi kuweka kidogo kwa sababu matumizi ya chumvi yaliyopitiliza ni hatari na inaweza kusababisha madhara ya kiharusi pamoja na matatizo ya moyo. Na tunahitaji matumizi ya chumvi yaanze kuanzia mama anapokuwa mjamzito, ili aweze kwenda pia kwa yule mtoto aliyeko tumboni, hapo hatimaye anapoendelea kuwa mtu mzima pia atumie. Na chumvi tunasema itumike tu wakati wa kupika chakula. Chumvi ya mezani ni mbaya sana. Chumvi ambayo unaongezea pale mezani ambayo haijapigwa, hiyo ina madhara makubwa zaidi kuliko hata chumvi iliyoko katika chakula ambacho kimepikwa. Lakini pia tunasisitiza tutumie kwa kiango kidogo. Sasa mtazamaji, utaijuaje chumvi? Chumvi zote zinazozalishwa nchini ambayo imeongezwa madini joto inakuwa na hii nembo ambayo unaona ni nembo ya mtoto ambaye anatabasamu na ana afya nzuri kabisa. Sasa ndugu mtazamaji, tunaandaa ugali. Kama utakumbuka, ni wa unga ambao umeongezewa virutubishi zaidi, tofauti na unga ule ambao tulizoea wa kawaida. Karibuni sana. Je, inashauriwa kuna nini?
kutumia magadi kwenye chakula? Hapana, kwa faida ya wengi, kutumia magadi hatushauri. Hata kwenye blender wanatumia magadi, kwenye mboga nyingine hatushauri kutumia magadi. Kwa nini? Kwa faida ya wengi. Sasa unapokuwa unatumia magadi, inapunguza kiwango cha virutubishi ambacho kinaweza kikapatikana kwa ajili ya matumizi ya mwili. Kwa hiyo huwa tunasema si vizuri, ndio? Na vile vile ukiangalia hata wale ambao wanatumia magadi wana tabia pia ya kumimina vile virutubishi vyote na kuwapa mifugo. Kwa hiyo mifugo ananufaika kuliko hata mwanadamu mwenyewe. Haya. Baba mchungaji? Naam. Naona hapa umeweka nazi, umeweka hoho kimya kimya tu. Mimi nilikuwa naitishwa tu vitu hapo. Tayari hapo dagaa wetu wako tayari. Sasa tumefunika sasa ili kuendelea kutunza virutubishi. Ndipo tunaingia kwenye zoezi sasa la kuandaa mboga za majani. Sasa kabla tuja nani mboga, kwani usitoe ugali? Si ugali uko tayari au bado? Uko tayari. Kwa hiyo nikuletee chombo. Naam. Upapua sasa. Naya. Aha, kwa hiyo sasa hivi mboga. Yeah. Mchungaji, wakati wewe na dada Marion mnaendelea kumalizia hapo, na mimi sasa nimalizie lile kundi lingine ambalo ni matunda. Sawa. Ambalo kwa leo nitawaandalia parachichi pamoja na nanasi. Sawa. Na mchungaji, haujaniambia wewe ni mpenzi wa matunda gani? Kwa kuwa ninakotokea tunalima ndizi, basi ndizi mbivu ndio tunda pendwa zaidi. Naam. Hakuna matunda ya kienyeji? Matunda siku hizi hayatumiki, lakini miaka ya zamani yalikuwa yanatumika sana. Matunda ya kienyeji yapo. Lakini yanakwenda kama vile yanapotea, kwa sababu mapori mengi yamevamiwa na kilimo cha miti pamoja na ujenzi wa makazi ya watu. Kwa hiyo imebaki tu matunda haya ambayo yanaoteshwa. Haya matunda ambayo yanatoka mikoa mingine. Yanayotoka mikoa mingine. Kwa hiyo hakuna walimaji wa matunda? Yanalimwa, lakini alikuwa ameuliza kama kuna matunda yale ya asili, matunda pori. Sasa tumeweka mafuta kwenye mboga za majani na tunaongezea baadhi ya viungo. Na kama nilivyosema hapo awali, tunapika kwa muda mfupi zisiive sana. Na hakisha utafunika kwa ajili ya kuhifadhi virutubisho. Na mimi kama mtakavyoona tunda langu, sijaondoa kile kiini cha katikati. Watu wengi sana kwenye nanasi wanapenda kuondoa kiini cha katikati na kukitupa. Na mimi ni mmoja wapo. Kiini hiki ndio kile kina nyuzi haswa inayohitajika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mfunzaji kwenye utumbo mpana wa maji unaendelea kuhifadhiwa. Lakini sasa ile kati nyingine inakuwa kama inawasha hivi, ile ilikuwa ni nini? Labda unaweza ukakuta ni kwamba labda nanasi halijaiva vizuri. Kama unatengeneza juisi na ungependa kuendelea kuitumia juisi yako hiyo, basi usichuje ili uweze kula na zile kamba. Sasa. Matunda yetu sasa yako tayari. Baba mchungaji, huko kunaendeleaje huko? Hapa mboga za majani tayari zimekwisha kuiva na tulitumia muda mfupi ili zisiive sana, na kwa hiyo tunapakua. Karibuni mezani, naona chakula kiko tayari, kinapendeza. Karibu sana baba mchungaji, tunaomba utubariki chakula. Tuombe. Mwenyezi Mungu, wewe utupae riziki za kila aina, ubariki chakula hiki, tupate nguvu za kutumikia wewe sasa na hata milele. Amina. Amen. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni. Baba mchungaji, naona chakula ambacho leo umetuandalia ni kizuri kweli kweli. Kwanza kina muonekano mzuri. Naona rangi zimevutia kabisa. Kwanza kwa mfano kama hapa daktari tulivyopika hivi. Watu wanakuwa wana hofu kwamba mlo kamili itakuwa ni gharama kubwa. Naam. Unafikiri hapa mpaka mlo kamili tunaukamilisha, gharama yake ni kiasi gani? Kulingana na wataalamu wamesema kwamba kwa sahani moja ya mlo huu ulipokamilika hivi ni takriban shilingi za Kitanzania 2500.
Lakini gharama hii nina uhakika zinaweza zikapungua. Kama mtu baadhi ya vitu vilivyoko hapa umevizalisha mwenyewe. Kama umelima nyanya, umelima hoho, mboga za majani, maharage yanatoka katika shamba lako na hata mahindi. Wewe nadhani gharama hii inaweza ikapungua kabisa. Kwa sisi wote watatu hapa takriban tumetumia shilingi 7,500. Sio ndogo lakini umeongezea lishe yako, umeweza kupingana na maradhi, umeweza kuepuka na magonjwa. Kwa nadhani ni thamani ambayo iko mezani. Kitu kingine doctor, tunapokuja kwenye size ama portion halisi ambayo tunatakikana kula, kama ni ugali, kama ni mboga, kwa utaalamu wako, sababu hii taasisi ya lishe ni wewe unaisimamia Tanzania nzima. Hebu tupe huo utaalamu. Kwa kweli muonekano wa sahani yako ni kama ule picha tulioonyesha pale mwanzo, vile viwango ambavyo vinatakiwa viwepo. Lakini hivi pia vitategemeana na majukumu mtu anayoyafanya. Kwa mfano, sahani ya kuli ambaye anatumia nguvu nyingi haitakuwa na muonekano kwa uwiano sawa na sahani ya kama mimi ambaye muda wangu mwingi niko ofisini. Sahani ya kijana ambaye yuko kwenye rika balehe ambaye anahitaji zaidi virutubisho itakuwa tofauti na sahani ya mtu wa kawaida. Sahani ya mama mjamzito itatofautiana. Kwa hiyo japo makundi ni yale yale tunayozungumza sita, kuna baadhi ya vitu itabidi tu tuvifanyia adjustment kulingana na uhitaji. Baba mchungaji, kuna jumuiya ya Wakristo. Hasa jukumu lake ni nini? Tunayo miradi ya lishe endelevu. Ambayo tuna program inaitwa kilimo kwa njia ya Mungu, ambayo ni conservation agriculture. Yaani watu wafanye kilimo ambacho ni endelevu bila kuharibu mazingira, lakini wakati huo wazingatie lishe majumbani. Na mpaka sasa ndo tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Lishe Bora ni Mtaji. Na leo jikoni tulikuwa na Dr. Germana Leina, yeye ni mkurugenzi wa taasisi ya chakula na lishe Tanzania. Lakini hakuwa peke yake, alikuwa na mchungaji wa jumuiya ya Wakristo CCT. Na mimi Marion Elias mlikuwa pamoja, ila siku zote tukumbuke, lishe bora ni mtaji. Lishe bora ni elimu yangu, lishe bora ni mtaji wangu, muonekano wangu. Wiki ijayo katika Lishe Bora ni Mtaji. Mashallah. Sasa chakula chetu hiki ni kizuri sana, na kama kilivyo ni chakula ambacho tumekiandaa maalum kama tulivyoeleza awali, cha mama mjamzito. Chakula hiki anaweza kukimudu Mtanzania yeyote. Lishe Bora ni Mtaji.